Sisi kama chama cha UDA tumewapatia sera ambaye tumesema never again will the conversation in our country be about the political class. The conversation must be about ordinary citizens called the hustlers. Tumewaletea chama cha kitaifa. Hatutaki chama ya ukabila. Hatutaki chama cha eneo. Munasikia? So we are telling our competitors, don't focus on William Ruto. Please, focus on your candidate. Tell us who is the candidate to compete with William Ruto. Sisi tuko na agenda ya bottom up. Si munajua? Si munajua? So the race is set. We have presented a candidate known as William Ruto. We have a party called UDA. And we have an agenda for the people of Kenya that the conversation will be empowering the common mwananchi. So tunamwambia our competitors, wacheni kukaa kwa mahoteli, wacheni kukaa kwa maofisi ya serikali, kujeni uwanja, mupambane na William Ruto. Hiyo tumekubaliana?